Afla angalie vile vijana watafaulu. Wacheze international, waende mbali. Hakuna haja mtu akupatie ndoani na hakuna maji yenye utaenda ndani utoe samaki. Afadhali aachane na mambo ya kujenga studio. Mimi saa hizi nimejipanga sana. Nimekimbia mbio mingi sana. Nimejaribu kutoa mapicha za Otile Brown pale ambassador. Nimezipunguza. Sasa nataka nianze kuweka zangu. Na mimi sina ubinafsi. Mimi niko na roho mzuri. Nitainuka na vijana hata hapa Jakaranda kwa sababu hapa ni nyumbani. Nitainuka na vijana kutoka chini. Kwa sababu saa hizi unaangalia mtu kama Nuru Okanga aliinuka kutoka kwa hili bunge. Lakini vile aliinuka, aliweza kusonga. Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi nikipata gari pia nyinyi mnaanza kupata magari. Mnaanza kuinuka. Nikiingia kwa imada ambayo Rigadi Gashagwa alinikasirisha sana jana. Paka karibu nipige TV yangu makarate. Rigadi Gashagwa anaongea siasa, anaongelea Raila vibaya sana. Hiyo kitu ilinikasirisha sana. Rigadi Gashagwa anasema ni mtoto wa Maumau. Maumau wenye walipigania hii nchi wenyewe, walimwaga damu yao huko, wakateseka. Rigadi Gashagwa hata labda mwenyewe hakujua Maumau ni nini. Ni kujiweka tu hapo kusema I am the blood of Maumau. Ajui Maumau ni nini. Aende aulize Dedan Kimadi. Dedan Kimadi waliteseka wakazikwa wakiwa uhai. Rigadi Gashagwa mwenyewe hajaingia kamiti. Ajui kamiti ni nini. Kamiti, watu wenye wameteseka wakati wa Moi wakaingia hiyo kamiti. Wanajua hiyo kamiti ni mtu kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndiye anaelezea uchungu wa gereza. Raila Amolo Odinga ndiye anajua mateso ambayo Wakenya wanapitia. Raila Amolo Odinga yeye alimwambia tu kidogo. Mimi najaribu kupigania hawa watu vile wanahangaika. Hawa watu vile wanateseka. Mimi sitaki mkate yenu. Yenyi chukueni mkate yenu. Na mimi nashukuru Rigadi Gashagwa. Time yenye alikuwa anachumbia Pastor Dorgas. Mtu kama angekaribia Pastor Dorgas, huyo mtu angekula risasi ama angedungwa kisu. Kwa sababu kama mtu tu kujaribu kukaribia Raila kidogo. Na mimi nataka niambie Raila Odinga karibia huyo mtu kabisa. Kwa sababu nimeona demo unakaribia Ruto. Rigadi Gashagwa Rigiji anasikia uchungu sana. Ana feel more pain. Sijui ni kwa nini. Raila Amolo Odinga yako tuna roho. Wakenya waishi maisha mazuri. Wakenya wasiteseke. Wakenya wasihangaike. Nikienda kwa imada ya mwisho wa Makenzi. Yesu mwenyewe alikuwa na wafuasi wake na kuwasaliti. Lakini Ruto amesaliti wale watu wake kina Makenzi. Kwa sababu Ruto alikula meza moja na Makenzi. Makenzi wakasema Ruto ni Ruto. Wakatembea na Ruto safari yote. Lakini saa hivi amewatupa. Ruto watu wako siwatupe kina Makenzi. Nikimalizia. Wakenya, saa hizi tujue kutofautisha kibaya na kizuri. Kwa sababu hii maisha